Kama nilivyosema, tutajifunza leo kwa mfumo wa maswali na baada ya jumla ya maswali tutakayokuwa tumeulizana, kitakachofuata sasa kitakachofuata ni kukupa nafasi kutokana na ulichokielewa. Amen. Ulichokielewa kufanya maamuzi yako sasa binafsi kuingia kwenye huu mfumo ambao tutakuwa tunauzungumzia siku ya leo. Apostle. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Amen. Naomba mimi niwe naleta maswali japo kwa mimi nitakuwa mchangiaji, lakini tutakuwa tunajibu pamoja. Amen. Yes. Swali la kwanza ambalo nataka tulijibu. Ndio. Nini maana ya wokovu? Alafu yaani maana yake wokovu ni nini? Na nini si wokovu? Kwanza na hilo swali. Wokovu ni nini? Na nini si wokovu? Alafu tuwe na maandiko ya kutosha hapo. Alafu baadaye kama tajibu swali kwa usahihi tutauliza jingine, tutajibu namna hiyo mpaka tutakapokuwa tumemaliza muda wetu wa kujifunza kama kusisi. Amen. Haleluya. Amen. Na nakusalimu kwa mara nyingine pia msikilizaji. Tuna kama ambavyo mchungaji ameeleza wazi, tutaanza kwa kujibu ya maswali ambayo yatatujenga kama Wakristo, yatakujenga kama mtu ambaye unamhitaji Mungu na unahitaji kumjua zaidi Mungu. Kwa hiyo tunaanza na hili swala, wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Na nini nini sio wokovu? Mpaka tumekuwa na hilo swali, maana yake kuna tafsiri nyingi zimekuwepo za wokovu. Na sasa tunataka tuone tafsiri sahihi, wokovu ni nini? Ni eleze kwa kifupi kwamba wokovu kwanza ni maisha. Wokovu ni maisha ambayo yanapatikana baada ya tukio la kuokoka. Wokovu ni maisha yanayopatikana baada ya tukio la kuokoka. Neno kuokoka lisiwe na ukakasi kwenye fahamu za watu. Kwa Kiswahili neno moja lina uwezo kuwa na maana zaidi ya mbili. Ndiyo. Neno moja lina uwezo kuwa na maana zaidi ya mbili. Kuokoka ya kwanza ambayo tunaizungumzia ni mtu kutolewa katika dhambi kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ni mtu kutolewa gizani kuingizwa nuruni. Ni mtu kutoka katika mauti, mautini na kuletwa uzimani kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yake, Yesu Kristo huwa anamfanya huyu mtu kuzaliwa mara ya pili na kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ameokoka, na anapookoka anaingizwa kwenye eneo ambalo anaanza kuishi maisha yanaitwa maisha ya wokovu. Kwa mfano tukiangalia tu kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Naomba ufuatilie pia msikilizaji wakati tunapitia maandiko ili ujiridhishe, kwa sababu hauruhusi kuamini chochote ambacho kinasemwa na mhubiri yeyote katika siku za mwisho. Unless otherwise umekitazama kwa macho yako, umekiona kweli ndivyo, lakini pia sio kama ndivyo, lakini angalia pia amekitumia katika mtadha sahihi. Mtadha maana yake ni context. Ilikuwa na maana hiyo au amechukua kama mstari kamoja akakachomeka au akachomoa ili kutengenezea fundisho la uongo. Sababu hata wanaodanganya wanatumia Biblia hiyo hiyo. Na mafundisho ya uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wote wanatumia Biblia hiyo, lakini hawalitumii kwa halali neno la kweli. Amen. Neno la Mungu sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Ndio. Kwa 9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kuwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana yake mtu yoyote ambaye ataamini kwanza ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, maana yake ameamini tayari kwamba Yesu Kristo ni kweli alikuja na ni kweli aliishi duniani na ni kweli alikufa na baada ya siku tatu alifufuka. Na mpaka unaamini kwenye kufuka, maana yake umeshaamini kwenye kufa kwa Yesu, kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Damu ya Yesu Kristo ilikuwa na ni ishara inayoonyesha nguvu ambayo iliachiliwa kupitia Yesu Kristo ya kuiondoa dhambi ulimwenguni ndani ya wanadamu. Kwa hiyo ukiamini kwa moyo wako kwanza, moyo wako ukishaamini ya kwamba Yesu Kristo, Mungu alimfufua Yesu kutoka katika wafu, na ukakiri kwa kinywa chako utaokoka. Lakini sura mstari wa 10 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Hapa anaonyesha
mstari wa 9 alianza kusema kukiri, ila hapa mstari wa 10 tunaona anaweka vizuri kuhusiana na kuanza mtu kuamini moyoni. Maana yake ili mtu aweze kupata wokovu ambao ndio maisha, anapookoka ni lazima kwanza moyo wake uamini, uiamini injili, uiamini habari njema, ambayo habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Amen. Kwa hiyo mtu anaamini kwa moyo. Hapa inaonyesha uzito wa kwamba moyo ukisema ndio, hata kama kinywa kisema hapana, kilichotoka moyoni kina maana zaidi. Kwa hiyo tunaona wokovu ni maisha na ni swala la kiroho. Ni swala la kiroho. Kwa hiyo kitu gani ambacho sio wokovu? Hapa niweke wazi tu kwamba wokovu ambao ni maisha tunazungumzia, ukamilifu wake ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna wokovu kwa mwingine yoyote hapa duniani isipokuwa kwa Yesu Kristo. Kwa mfano tu andiko hili linaonyesha mchakato wa kuokoka na kuanza kupata wokovu. Kwa sababu anasema hii mstari wa 10 kwamba na kwa kinywa ukiri na kupata wokovu. Hii inaonyesha kwamba kwa sababu hakuna mtume mwingine wala nabii mwingine alokufa na kufufuka kutoka kwa wafu, hivyo hakuna wokovu kwa mtu mwingine yoyote. Manake hatupaswi kuamini mitume kwa maana ya wala manabii wa mchungaji wala askofu, kumwamini kwa mbadala wa Yesu kwa mtu au mtumishi kwamba yeye wokovu unapatikana kwake. Lakini pia tunaona hakuna dini wala dhehebu lolote ambalo limekufa msalabani, ni Yesu peke yake. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinafanyika kuona kwamba ni mbadala wa Yesu Kristo ni kitu potofu na sio wokovu. Yaani kwa mfano mtu kuamini kwamba kwa sababu anasali kwenye kanisa fulani au anaenda kwenye dhehebu lake, mtu akawa tayari kwenye dhehebu lake anasema dhehebu letu ndo la kweli, dini yetu au kanisa langu ndo la kweli, sisi ndo tunaenda mbinguni, huko ni kupoteza muda. Wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Bila kujali kwamba kuna kanisa unalosali lenye jina, lisilo na jina, lenye watu wengi, lisilo na watu wengi, lenye ushawishi duniani au lisilo na ushawishi, la askofu au nabii. Lakini Yesu Kristo yupo ndani yako. Kama Yesu hayuko ndani yako ni bure, kwa sababu yeye pekee ndiye anayeleta wokovu. Kwa hiyo hapa tunafundishwa sio kuamini siku, sio kuamini mtu, sio kuamini dhehebu, sio kuamini dini, ni kumwamini Yesu Kristo. Yeye ndiye anatupa maisha ya wokovu. Kwa hiyo nje na hapo sio wokovu. Yaani mtu ambaye ataishi maisha ya kwamba ameweka